animal rights, nipige mimi usipige mnyama. Nimekuja kukufa. Kama ndugu yangu aliuliwa, kuja mniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Ukipitisha hii njia itakuwa sawa. Eric, usipige mnyama. Eric, toa hii nini hapa? Hapana. Toa, tutakuumiza. Watu 204. Amwezi amulia watu milioni 54. Sitowi. Nimetumwa. Thank you so much. Thank you so much. Nimetumwa kuleta onyo. Mukipitisha mchanza ujinga. Rais Ruto, Dr. Samuel Ruto, Samoe, usisign your bill. This is just a message.